Mheshimiwa Gavana kwa kuweza kufika, tunakushukuru. Asante. Moja kwa moja tu labda tuanze na siasa za Busia. Ni siasa ambazo bila shaka katika siku za hivi karibuni zimeonekana kuchukua mkondo mpya, na hususan kutokana na ujio wa kile kinachoitwa Third Force Alliance. Unahisi kama Third Force Alliance ni tishio kwa mustakabali wako wa kisiasa? Nafikiri hivi karibuni Busia ilikuwa ikiangazwa sana kisiasa katika jamhuri. Lakini kitu ambayo inaitwa Third Force, sidhani kama itaenda badi, kwa sababu ukienda wa Busia, wakaji wengi wa Busia ni wanachama wa CORD, aidha huko Ford Kenya, ODM na vyama zingine ambazo ziko katika muungano wa CORD. Sasa hii Third Force ni kama upepo ambayo inapita. Ndiyo. Imekuwa na inaenda ikififia sasa. Lakini wanasiasa wakubwa kama Paul Otuoma tayari wameshatangaza kwamba watajitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana. Huoni kama hilo ni linapandisha joto katika kaunti yako? Unajua Otuoma ni Otuoma babu, ni wanasiasa wa Busia ambao wanasikizwa sana katika kitaifa. Lakini ukiangalia vile watu wanapiga kura kule Busia ni tofauti. Utapata labda kwake, unajua kuna vikundi katika kaunti ya Busia. Kama Otuoma, sidhani kama anaweza fikisha hata kura 12,000 wakati huu sasa. Lakini amekuwa waziri kwa muda mrefu, amehudumu katika nyadhifa nyingi, bila shaka pengine ni mashuhuri kitaifa labda ukilinganisha na wagombea wengine. Sisi ndio tunatoka Busia. Lakini tunasema kwamba ikiwa anataka kujaribu na Third Force wajaribu. Lakini kama unajua Busia bila naka, kuna sections kama kuna watu ambao hawazungumuzi. Lakini hao ndio wengi katika kaunti. Lakini ukiona mtu kama babu eneo lake inawapiga kura wachache sana. Lakini kuzungumuza anazungumuza. Lakini sidhani kama anaweza kushawishi wengine kutoka eneo zingine katika Busia wampigie kura. Unadhani pengine kujitokeza kundi hilo kumeathiri umashuhuri wa chama chako cha ODM katika eneo la Busia? Nafikiri ndio imepatia sasa chama chetu cha CORD ama ODM nguvu zaidi. Kivipi? Kwa sababu hawa wamekuwa kipingamizi ya watu wengine kujiunga na chama. Na vile walijiondoa kama maafisa wa chama cha ODM, sasa wengi wa wananchi ambao wanapenda chama wamerudi. Hata kwamba saa hizi ukiwaambia hawa watoke, pia wanaogopa kutoka kwa chama. Bado wanaendelea tu hivyo, sababu wananchi wanahimiza hawa waendelee kubaki kwa chama ama waende peke yao. Na kwenda peke yao pia wameshindwa pia. Kwa hivyo chama chetu cha ODM bado kina nguvu. Kumekuwa na hili swala zima la namna kambi ya magharibi mwa Kenya inavyopiga kura kila mara uchaguzi mkuu unavyowadia. Na kuna fikra kwamba nyinyi kama wanasiasa huwa mnaingia katika mtego wa kugawanywa na wanasiasa kutoka maeneo mengine. Je, kuna mipango yoyote ya kuunganisha pengine eneo la magharibi mwa Kenya ili kuzungumza kama sauti moja? Okay, mpango iko. Sasa hizi tuna viongozi. Sasa hata wazee wetu kama kina Mzatuli wanauo msimamo sasa hizi tuunganishe watu wetu tusimame pamoja. Lakini inapoonekana ni kwamba na Third Force Alliance inajaribu kuleta hicho ambacho kinasemekana ni mmoja wa mwembe. Third Force Alliance ni kikundi cha Jubilee. Na sisi tunajua Either Jubilee iko ama CORD. First Third Force Alliance ni kikundi kimoja tu ambayo ni cha Jubilee, ambayo inataka kusaidia Jubilee pia. Wao wamekuwa mara kwa mara wakikanusha kwamba wao sio sehemu ya Jubilee. Uje una hakika kwamba ni sehemu ya Jubilee? Tuna hakika kwa sababu wanafadhiliwa na Jubilee. Vitu zao, mikutano zao zinafanyika kwa maofisi ya Jubilee. Kuna ushahidi? Wanatembelea magari na helikopta ya Jubilee. Sasa kila kitu kwao ni Jubilee, na wanaimba nyimbo za Jubilee kwa mikutano zao zote. Kuna hili swala ambalo tumelizungumzia katika taarifa yetu ya habari kuhusiana na swala zima la mgombea urais katika muungano wa CORD. Na kama ulivyomsikia Moses Wetangula, mmoja vinara wa muungano huo, anasema yeye yuko tayari kuwa ni mgombea wa muungano huo. Je, unadhani kuna kitendawili katika kumpata mgombea? Nafikiri mazungumzo yanaendelea. Nafikiri mahali tumefikia sasa, hao viongozi wetu sasa nia yao ni kuleta uongozi bora katika jamhuri, sio kuongoza wa Kenya. Nafikiri mazungumzo yakiendelea hivi karibuni tunaweza kupata mgombea mmoja. Na wote wamekubali, sio
si mzuri kuwa kwa upinzani ama nje na wananchi wa Kenya wanamsisi wote. Hata mimi saa hizi sio lazima niwe gavana. Okay. Raila pia anasema sio lazima awe rais. Ila nataka serikali ambayo inaweza kuhudumia wa Kenya kwa vile wanataka. Unatueleza bila shaka kwamba si lazima kwamba viongozi wote vinara wote wako tayari ima kuachia mwenzake iwapo watakuwa na maafikiano ya pamoja, lakini Wetangula katika siku za hivi karibuni amenukuliwa akisema kwamba yeye bwana anamtaka Odinga pengine aachie wenzake na staafu siasa. Nafikiri yao ni maoni yake, na katika jamhuri yetu kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake. Kwa hivyo hata Raila atasema yeye ndiye anatosha, lakini sisi vile tunaendelea na mazungumzo wananchi watatuambia mtupatie mtu mmoja. Labda haitakuwa mmoja kati yao. Labda itakuwa hata mimi. Nisema yote tuvoe kwanza Jubilee ndipo sasa tuwe na serikali ambayo inahudumia watu. Kwa hivyo mazungumzo yanaendelea na mimi nafurahia kwa sababu wote wamekubali mwenye atateuliwa wataunga hiyo mkono. Kuna dhana kwamba chama chako cha ODM kinakupendelea wewe kama mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Busia kinyume na bila shaka na uhalisia wa demokrasia. Kuna ukweli wote kwenye madai hayo? Nafikiri ODM, nafikiri katika Busia hao wengine ambao wanasiasa waliingia juzi. Mimi ni mzee kwa siasa. Huko ni kusema hakufuatwa na demokrasia. ODM hao wengine wamekuja tu juzi. Mimi ndio ODM ndio mimi Busia. So kitoa mimi nimefikiri watoa ODM. Na labda kiongozi wa chama. Ni rafiki yangu sasa. Lakini mimi nimesema ya kwamba hata chama isinipendelee. Tuende kwa nomination. Mimi nimesema hata wapinzani yangu nitawalipia hata pesa ya nomination. Na hawataki kukubali. Watu wanataroka, wanatikimbia, wanarudi. Sasa wewe governor ukiwa kama kweli mkiwa mtakwenda katika mchujo wa wazi kabisa na ukashindwa kupata tiketi ya ODM, utamuunga mkono atakayepata? Nitaunga chama na wale ambao wamepita wote katika nomination kuanzia kwa MCS mpaka kwa governor mpaka president bila kutoroka. Kuna wasiwasi kwamba pengine huenda kukawa na mpasuko wakati wa mchujo katika chama chako cha ODM. Wewe unadhani ni njia gani bora zaidi ya kushughulikia swala la mchujo? Pengine tume ya uchaguzi ingilie au mna mpango gani, ama unadhani ni njia gani bora zaidi? Lakini kama chama tuna mpangilio wetu sasa. Kama ODM tutafanya uteuzi wetu mwezi wa Februari. Na tunaweka mikakati. Ndiyo, nataka ifanyike nomination ifanyike mapema niposa tuweze kushawisha wale ambao wanataka kutoroka waruti. So itakuwa na muda ya kutosha kurudisha hiyo watu kwa chama. Lakini nataka kufanya ile nomination ambayo iko transparent ili kila mtu atafurahia. Katika kaunti yako bila shaka kuna takriban maeneo bunge 7 kama itakuwa sijakosea, na maeneo bunge mawili, Teso ya kusini na Teso ya kaskazini, inashikiliwa na wabunge kutoka chama cha URP ambao ni moja kati ya chama au ni moja kati ya vyama tanzo vinavyounda muungano ulioko madarakani wa Jubilee. Je, uhusiano wako na wabunge hao uko vipi? Nafikiri uhusiano yote iko sawa kwa sababu kuna vitu tunafanya maendeleo pamoja. Lakini kisiasa tuko tofauti. Kwa hivyo kila mtu akitoka kama ni miradi huwa tunafanya pamoja. Lakini kama ni siasa tunafanya siasa zetu, kila mtu anaimba wimbo wake. Kwa hivyo ni record. Kama itakuwa nimekuelewa vizuri ni kwamba kama ni siasa mko pamoja, kama ni miradi mko pamoja, siasa mko tofauti. Lakini nafahamu kwamba baadhi ya barabara katika maeneo bunge ya Teso kusini na Teso kaskazini hayapitiki. Hilo linatokana na pengine wawakilishi wao kuwa katika mrengo tofauti na wako? Nafikiri hizo eneo kwanza siko wenyewe wabunge wako katika serikali. Lakini ukipata zile barabara za county huwa zinapitika. Ni zile za serikali kuu ndio huwa zipitiki. Ni sio hiyo pesa ya national government inashikiliwa na wabunge wenyewe. Kwa hivyo vile wanatumia pesa yao sijui sana, lakini huwa wanawasaidia. Kwa zile zikiharibika kabisa kwa sababu mimi nimeshanunua vifaa za kutengenezea barabara. Huwa wanasaidia. Kwa nini wakililia? Kuna nini hicho ambacho wewe utakitumia kama wenzo wa kuwashawishi wapiga kura Busia wa kuchagua? Ni nini hasa umefanya ili pengine useme unafaa kurudi katika kiti chako? Nafikiri jukumu letu inatambuliwa kikatiba. Yale kazi kama gavana ama serikali za kaunti zinatakana zifanye. Kufikia wakati huu kama maneno ya ujenzi wa shule, madarasa
watoto wa chekechea ECD classrooms. Nafikiri kufikia mwaka huu mwisho tutakuwa tumemaliza kujenga katika kwa kila shule. Kuna kabla sija kukatiza sana, kuna mabarabara ambayo yanafaa kutengenezwa na kaunti yako ambayo tunafahamu kwamba yataanza kutengenezwa katika kipindi cha miezi miwili mitatu ijayo kama nitakuwa sijakosea. Huoni kama kuna harufu ya kisiasa kwamba pengine ni namna fulani ya kuwarubuni wapiga kura kuonyesha kwamba tunafanya kazi wakati pengine ndio kwanza muhula umekwisha? Hapana, tumekuwa tukitengeneza barabara. Nafikiri tuliangazia kabisa vile tulianza. Kulikuwa na barabara mbaya sana katika kaunti ya Busia. Ndipo sasa tukanunua hata equipment ya kutengeneza barabara, dozers na vitu hizo zote. Na wananchi wanafurahia katika mashinani. Ingawa tujafanya yote, lakini muda ikiendelea tutakuwa tunatengeneza hizo barabara. Na wananchi wamgeu kulalamika wengine barabara za town kaziweke lami. Kwa hii bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka pesa milioni zaidi ya milioni 300. Milioni 350 ya kuweka lami katika barabara zetu za miji ya Malaba na Busia. Kwa hivyo kazi yetu nafikiri inaendelea kwa wakati. Labda nikuvute tu katika mjadala huu wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Tayari tunaona kamati maalum ya bunge imefikia aina fulani ya makubaliano na tume hiyo. Tume yenyewe kwa hiari imekubali kuondoka endapo kutakuwa na makubaliano ya aina fulani ya kisiasa. Nini hisia zako kuhusiana na hayo makubaliano ya IEBC? Nafikiri mimi kwanza nawashukuru kwa sababu wananchi wengi hawakuwa na imani na tume ya IEBC. Na wenyewe kwa sababu nasema ya kwamba wameamua wajitoe. Kwa hivyo mimi ni furaha sasa nitakana sasa tuwe na tume ambayo kila mtu ana imani. Atakuwa na imani nayo bila shaka. Lakini mjadala huko sasa ni kwamba ni namna gani tume nyingine huru na ya wazi itakavyoteuliwa, makamishna watakavyoteuliwa. Wewe binafsi yako nadhani ni njia gani bora itumike? Je, makamishna wateuliwe kisiasa? Nafikiri kwa sababu hii ni program ya kisiasa pia, mpangilio wa kisiasa, lazima pande zote za kisiasa wakubaliane. Kwa hivyo lazima kuwe na utangazo ya kwamba wale ambao wanataka kufanya hii kazi ya commissioners walete labda stakabadhi zao na baadaye wafanyiwe labda. Lakini pia kisiasa pia lazima iko, sababu kila labda eneo lazima pia itoe commissioner vile ilifanyika kwa ile ingine ambayo imetolewa hii, sababu ukitoa commissioners kutoka kwa eneo moja labda wengine wanasema wataibia wati upande huu. Kwa hivyo commissioner moja atoke labda Busia, mwingine anatoka kule Mombasa, mwingine Taita, hivyo. Kwa hivyo wewe unahisi kwamba kuwe na kamisheni ambayo ina uwakilishi wa kitaifa badala ya uwakilishi wa kisiasa, kama itakuwa nimekuelewa vizuri? Zote uwakilishi wa kisiasa wa kitaifa pia. Na pengine tu mwisho, huoni kama ni hatua hii imechukuliwa kwa kuchelewa sana, kwa sababu tuna takriban mwaka mmoja tu kuelekea uchaguzi mkuu? Nadhani tutapata tume ambayo itaingia iweze kuketi kitako na kuandaa uchaguzi huru na wa haki kwa muda huo ambao unaonekana kama ni mfupi? Nafikiri ni makamishna tu ndio wameenda, lakini wale ambao wafanyikazi ambao wanaelewa watia mkono technical team bado wako katika maofisi. Na nafikiri wale ambao watafanyisha wa labda mitihani interview commissioners wataleta watu ambao wanaelewa kitu kwa haraka. Na hii si jambo kubwa sana, kwa sababu kama utatoa mtu ya labda operations kuna wataalamu katika hiyo eneo ya sekta ambao wataelewa hizi vitu haraka haraka. Hata kama ni maneno ya hizi computers ya kupigia kura hii, kuna wale ambao wataalamu za hiyo wanajua haraka haraka. Kwa hiyo una imani kwamba uchaguzi mkuu utakuwa huru na haki? Hii ndio ni pendekezo letu, kwa kwamba tuwe na uchaguzi wa huru na haki. Hiyo ndio tunatarajia. Lakini vile nimeona, nafikiri kuna nia nzuri kutoka kwa upinzani pia na kutoka kwa serikali na viongozi wa dini. Naam. Asante sana Sospeter Ojaamong, gavana wa kaunti ya Busia, kwa kuweza kufika na kufanikisha meza ya mizani kwa Jumapili hii, na kushukuru sana. Asante. Mpenzi mtazamaji, na hadi ufikie hapo, sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya Nipashe Jumapili.